Kwanza nataka niseme ama my condolences to the family and more so the wife. To me, Dori was not just a colleague. He was like a brother to me. Na kile kitu ambacho nataka niseme kulingana na Dori, kama mnavyojua ni kwamba Dori alikuwa chairman wa Coast Parliamentary Group. Na wale wabunge wote ambao tulikuwa chini yake wa hapa Coast hivi sasa, tumepata pigo kubwa sana. Manake ni mtu alikuwa ametuunganisha. Na yeye hakutaka kuangalia sana misingi ya nani yako chama gani, nani yako chama gani, but alituleta pamoja kama viongozi wa Coast. Kama mnavyotuona wengine wametoka katika mirengo tofauti, lakini sisi wote tumekuwa chini ya mwavuli mmoja tukiongozwa na Mheshimiwa Dori. Kwa hivyo kwa kweli ni pigo na tumehuzunika kama wa viongozi. Manake sisi Waswahili tunasema mti mkubwa ukianguka basi ndege huwa wanahangaika. Kusema ukweli, alikuwa ametushikilia na alikuwa anatuongoza vizuri sana katika ule muungano wetu wa wabunge wa Pwani. Na hata juzi tu alikuwa ametu whip. We meet in Nairobi on Tuesday, that is tomorrow, so that tuwe tunaweza kutengeneza mapendekezo yetu sisi kama wabunge, wacha kama sasa pamoja na magavana na nini, lakini sisi kama wabunge na tukaweze kupresent katika tax force ile ya Mheshimiwa Haji. Huo ni ujumbe alikuwa ametutumia katika page yetu ya wabunge wote wa Pwani. Kwa hivyo ulikuwa tunategemea, hatukumuona akiwa na hali ambazo hangeweza kufika siku ya Jumanne. Kwa hivyo tunasema ni pigo, na yale yote ambayo ametuanzishia, nina imani ya kwamba sisi kama wabunge tutaendelea kushikana na tutaendelea kuzungumza kwa sauti moja kama wabunge ama kama viongozi wa kutoka Pwani. Na pia Mheshimiwa Dori alionekana kuwa kiongozi ambaye hakuwa anachagua mrengo wote wa kisiasa. Alikuwa tayari kufanya na pande zote za kisiasa. Ina maana gani hasa? Ni ujumbe gani ambao pengine kifo chake kitaweza kuacha kulingana swala hilo? Kama nilivyotangulia mwanzo nikasema, sisi wote hapa tukiwa hapa, hata huyu ambaye kwa karibu na mimi ni Mheshimiwa Ruwaida, na ukimwangalia yeye alikuwa amechaguliwa katika chama cha Jubilee, Dori mwenyewe amechaguliwa kutoka chama cha ODM, mimi pia vile vile. Lakini nikasema kwa uongozi wake yeye akiwa chairman wetu wa Coast Parliamentary Group, ameweza kutuleta sisi wote bila kuangalia vyama vyetu, lakini tuangalie tu maslahi yetu kama wa Pwani ama maisha ya watu wetu wa Pwani. Katika uongozi wake alikuwa ametupeleka vizuri, na alikuwa tunaongea kama kuna jambo ambalo kwa tunakumbuka vyema kwamba kuna ule wakati mimi na yeye tulikuwa tuna shida na chama cha ODM, lakini ulikuwa ukishangaa ukiona hata wa Jubilee pia wamekuja pamoja kusimama na sisi. Kwa hivyo ni jambo ambalo alikuwa amelianzisha la uwiano na kusema ya kwamba tumeshachaguliwa sisi ni tufanyie kazi wa watu wetu. Kwa hivyo kutoka Lamu mpaka Vanga aliweza kutuleta wabunge wote wa Coast pamoja. Kwa hivyo ni kiongozi ambaye sisi tutamkosa sana katika ule muungano wetu kama wabunge wa eneo hili la Pwani.